Karibu katika pindi lako la kijanja profile channel yako pendwa kabisa ni Dimin TV. Binya subscribe button sasa. Uwe unapata update lakini pia uwe unapata kali za wasanii mbalimbali hapa hapa kwenye pindi letu pendwa kabisa la profile. Namba 8 imeza kushikiliwa na msanii maarufu ama mashuhuri kama vile Show Majozi ambaye jina lake anajulikana kama vile Maya Christina Chavo Wegrif, ambaye amezaliwa mnamo mwaka 1992, ilikuwa tarehe 9 ya mwezi wa 5 huko Limpopo, South Africa. Show Majozi ameweza kufanya makubwa sana katika mziki, lakini pia amekuwa ni utambulisho mkubwa wa asili yetu ama tunaweza tukasema tamaduni za Kiafrika ambazo zinajulikana kwa South Africa kama vile Tsongo. Ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wameweza kuwa na utambulisho mkubwa sana barani Afrika kwenye upande ule wa tamaduni zetu asili kabisa kutokea nyumbani ama tunaweza tukasema kutokea kijijini kabisa. Lakini pia licha hivyo ni miongoni mwa wasanii ambao ameweza kuonyesha utofauti ama upekee wa aina yake, kwa sababu kuna vitu vikubwa ambavyo amevifanya katika game. Lakini pia Show Majozi alishawahi kuingizwa kwenye listi ya Forbes Africa 30, lakini pia under 30 alishawahi kuingizwa kule kuweza kuonyesha utata alionao huyu mwanamke katika game ya mziki, lakini pia jinsi ambavyo anafanya poa katika mziki wake ama kariera yake ya mziki. Lakini pia alishawahi kuperform ama kutumbuiza katika tamasha kubwa ambalo liko linajulikana kama vile Global Citizen Festival, ambalo liweza kuandaliwa ama liweza kupangiliwa na msanii mkubwa duniani Jay-Z pamoja na mke wake Beyoncé. Waliweza kuandaa tamasha hili ili kuhakikisha wanapatia nafasi wasanii kutoka Afrika waweze kutumbuiza, lakini pia waweze kufanya vitu tofauti vikubwa ambavyo vinaweza vikaweka wao kwenye line ama kwenye mstari wa kutambulika duniani zaidi. Lakini pia mwanadada Show Majozi amekwisha fanya makubwa na kushinda tuzo nyingi mfululizo. Moja ya tuzo kubwa ambayo alishawahi kuchukua ambayo ni maarufu sana duniani ni tuzo ya BET ambayo aliweza kuwania katika kipengele cha Best New International Act, na kipengele hichi kama unavyofahamu ni kikubwa sana, lakini pia ni kipengele ambacho kinahitaji uwe na nguvu kubwa sana katika mziki uweze kushinda, lakini pia sapoti ya mashabiki iweze kuwa ni kubwa sana kupigia kura na vitu kama hivyo. Lakini pia alishawahi kushinda tuzo ambazo zilikuwa zinafahamika kama vile South Africa Music Award for Best of the Year, msanii bora wa mwaka kwa mwaka 2020 na 2021. Aliweza kuchukua tuzo hiyo msanii Show Majozi huko South Africa. Lakini pia alishawahi kuchukua tuzo ama kunyakua tuzo inayojulikana kama vile SA Music Award for the Best Traditional Music 2020 na 2021, yani msanii ambaye ameweza kufanya vizuri katika ngoma zile ambazo zina utambulisho wa tamaduni ya Kiafrika ama tamaduni asili. Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa sana hadi kwa mwaka huu 2022, lakini pia ameingia katika listi ya wasanii bora akishikilia nambari 8. Show Majozi huyo ni mtata kweli kweli, ukimshirikisha katika ngoma basi ataweza kuonyesha utundu, lakini pia atakupa ama piano fulani hivi za kudance dance katika ngoma. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo anavijua huyu bidada, lakini pia vionjo vingi, pia kudance, kucheza, yuko vizuri kiujumla. Kwa hiyo ni msanii ambaye tunaweza tukasema ana package fulani hivi ya kitofauti na ya kipekee. Lakini pia licha hivyo, kulingana na umaarufu alionao pia na ushawishi mkubwa alionao, kuna baadhi ya nywele ambazo bidada huyu Show Majozi amekuwa akizisuka, na nywele hizi zimekuwa zikimpa utambulisho huko South Africa. Kuna watu wanaenda kusuka nywele, wakienda saluni wanasema naomba unisuke Show Majozi style, unisuke mtindo wa Show Majozi. Kwa hiyo hadi kwenye nywele ameweza kupewa utambulisho huko, lakini pia ndio jina lake, hivyo linazidi kutambulika ama linazidi kusambaa na kufahamika zaidi. Niseme sina la ziada, chao, utane katika pindi hili la profile kwa ajili ya update nyingi, lakini pia endelea kubaki na sisi hapa Dimin TV kwa ajili ya update mbalimbali, lakini pia kuweza kupata maujanja na mautundu makubwa kabisa na papaso ambazo zipo hapa mjini kuhusiana na wasanii wetu ama watu ambao ni maarufu wanaofanya poa duniani, lakini pia na mazingira tofauti tofauti. Niseme asante, chao.